mfano kumzungumzia mtu kama Bele. Bele ana nyimbo zake nyingi tu hapa ambazo hazijatoka na watu hawajazisikia, lakini ni ngoma kali, na kama tungeendelea yani makubaliano yangeendelea kama tulivyokubaliana wakati tunazirekodi, pengine zingeshakuwa released na zingekuwa released, ina maana watu wangezisikia na kuna kitu kingekuwepo, unajua. Ukifuatilia ukija na mtu kama Yankila ni vile vile, na kuna projects ameziacha hapa zingetoka nazo zingefanya poa na studio ingefanya vizuri. Kwa hiyo tofauti ni kwamba yanavyotokea zile misunderstanding kati ya msanii management, yani management na msanii, makubaliano yanapokuwa tofauti, ndo unaona kuna hiyo issue ya kustaki kwa project.